Leo ni furaha kuu kwangu kwa kuona mama ambaye ameanza shule hii leo amekuwa head teacher. Ni furaha sana. Na kwa wale wameweka bidii ili mada makuu ameteuliwa mwalimu mkuu wa shule hili la Koti. Shule la Koti lilijengwa 2016. Ilianza 2016, ni miaka saba. Na kila kitu imekuwa kwa amri ya Mwenyezi Mungu. Kwa sababu hiyo muda yote ni Mwenyezi Mungu ndiye ameiweka ikuwe leo. Na nachukua hii fursa congratulate madam. Na hapa vile mkubwa wangu amesema ni dakika moja, lakini kwa niaba ya head teachers wote karibu 250 Tana River County, nafurahia na natoa shukrani kwa waheshimiwa baba wa Bangali Jibril Kuso na baba wa county sub county constituency mheshimiwa Yakub Ado, na waheshimiwa ambao wamekuja kuhudhuria hafla hii ya leo. Nashukuru sana. Tunaweka elimu kipaumbele. Mheshimiwa, Tana River County ama constituency ya Bura inaweza kuleta Alliance High School hapa, inaweza kuleta Starry Boys hapa, na inaweza kuleta Lenana Boys hapa. They are equal to the task with the other, what the others are doing. Hawa ni binadamu na wale ni binadamu, wana perform na hawa wako equal to the task of perform. Kwa bidii wenu, naona mwamko wenu itasaidia elimu kuimarika katika constituency hii na kwa Tana River kwa jumla. Na hiyo itakuwa itasaidia wafugaji hasa wako nyuma katika elimu. Sometimes ni uchungu sana kuona watoto 100 ama 150 wanahudumiwa na mwalimu mmoja. At the end of the day, katika watoto 150 ambao wanahudumiwa, watoto 10% ndio watashika kila wanafunzwa. Kwa sasa ECD niko na wanafunzi karibu 400, walimu ni wawili, na hao wako sheki, watasimamishwa kazi lini ama nini? Kwa hivyo mheshimiwa Jibril, utaweka bidii zaidi, madarasa mengi yajengwe, shule nyingi yajengwe. Mheshimiwa, upande huu wa barabara watu wengi walikuwa na wasiwasi ya kuvuka upande huu ya watoto. Nafikiri kwa uwezo Mwenyezi Mungu na Mungu akikusaidia utaongezee shule zaidi. Kwa hayo natambua walimu wakuu na wale walimu wako hapa sabali, nisimameni tena Mr. Simon ambaye ametoka Bangali, anamtambua kama chairman wenu sasa. Niko kwa niaba ya chairman ambaye wa area ni Mr. Ngale, lakini yuko na sisi leo, na tuko na secretary Mr. Makau, karibu. Madam head teacher mpya, Madam Gordo, karibu sana kwa kutasimulia na watoto, wanafunzi, wazazi, kaa ngumu. Mr. Simon, congratulations, wewe pia uko kwa line nafikiri umeshashika. Mr. Murija ambaye ni deputy na tena na represent walimu wenzangu pale shuleni, asanteni sana.